You may be seated. Unaweza ukaketi. Say Supreme Court. Sema kanuni kuu. Or say Supreme Court. Sema kanuni kuu. I believe that we are going back to become practitioners of the Supreme Court. Ninaamini kwamba tunaenda nyuma kuwa watekelezaji wa kanuni kuu. Amen. Amina. And what are the components of the Supreme Court? Na ni vitu gani vipo katika hii kanuni kuu? Number one is what? Cha kwanza ni nini? Oh, I can't hear you. Siwasiki. Prayer. Naombi. How many of you are going to have a list of people you pray for? Wangapi mtakuwa na orodha ya watu ambao mtakuwa mnaombea? It's important, you know, let's read Acts chapter 6. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 6, verse 4. Mstari wa 4. Acts chapter 6 verse 4. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4. It says, "But we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word." Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. So Acts chapter 6 verse 4. Matendo ya Mitume 6:4 gives us the P. Inatupa ile M. And the C. Na ile U. The C is the counseling. Ile U tulisema ushauri. But the first one is prayer. Lakini ya kwanza ilikuwa ni maombi. And I want to believe God that you are going to give yourself continually to prayer. Nataka uamini Mungu kwamba utaenda kujitoa. Hallelujah. Kwa kuongezeka kwenye maombi. Hallelujah. You must not be a Christian who doesn't pray for other Christians. Usiwe Mkristo ambaye huwaombei wa Kristo wengine. I am believing God that many of us are going to start having members and sheep. Ninaamini kwamba kuna wengi wetu itakuwa ni mwanzo wetu wa kuwa na waumini na kondoo. Amen. Some of you here don't have sheep. Kuna watu kama waliokuepo hapa hamna kondoo. You don't have members. Hauna waumini. So there is nobody you are praying for. Kwa hiyo hakuna hata mtu ambaye unayemuombea. There is nobody you are giving yourself to prayer for. Hakuna mtu ambaye unajitoa kwenye maombi kwa ajili yake. And that is not how a Christian should live his life. Hivyo sivyo ambavyo Mkristo anatakiwa kuishi maisha yake. You cannot live your life without anyone you pray for. Hawezi kuishi maisha yako bila kuwa na mtu yoyote ambaye unamwombea. When they said they were going to give themselves continually to prayer, they were not going to pray for their businesses. Walivyosema kwamba wanajitoa kwa maendeleo kwenye maombi, sio kwamba watakuwa naombea biashara zao. They were not going to pray for themselves. Walikuwa waende kujiombea wenyewe. They were going to pray for the church. Walikuwa waende kuliombea kanisa. And that is what God has called us to do. Na hicho ndicho ambacho Mungu ametuita kufanya. What makes you a believer is that you have received Christ and you are also helping someone to receive Christ. Kinachokufanya wewe muamini au muumini wa Kristo ni kwamba umemwamini, umempokea na unamsaidia mtu mwingine kumpokea Yesu. And there are two big groups. Na kuna makundi mawili makubwa. Everyone must believe God to be caring for. Kila mtu lazima aamini kwamba Mungu atamsaidia kuwasaidia hawa watu. When Jesus asked Peter whether he loved him. Yesu alivyomuuliza Petro kwamba unanipenda. In John 21. Katika kitabu cha Yohana 21. He asked Peter 3 times. Alimuuliza Petro mara 3. You will notice that the first time. Unaweza kugundua kwamba mara ya kwanza. I think verse 15. Mstari wa 15. Yes. He said, "Feed my lambs." Anasema walishe wana kondoo wangu. Feed my lambs. Walishe wana kondoo wangu. Everybody say lambs. Kila mmoja sema wana kondoo. Do you know what lambs are? Unajua wana kondoo ni nani? Lambs are baby sheep. Wana kondoo ni watoto wa kondoo. So the first one was feed my lambs. Kwa kwanza ilikuwa walishe wana kondoo. And then he asked the second question, the same question again. Then he said feed my sheep. Akasema walishe kondoo. Then the third question. Na swali la tatu. Also ended with feed my sheep. Alisema lisha kondoo. So these are two big groups. Kwa hiyo haya ni makundi makubwa. Every Christian. Kila Mkristo. You don't need to be a pastor. Hauhitaji kuwa mchungaji. Or a lady pastor. Hauweze kuwa mama mchungaji wa mwanamke. We are not working for titles. Hatufanyi kazi kwa ajili ya vyeo. Every believer. Kila muumini. Must trust God at any point in time to be caring for
new converts who are the lamps. Lazima amuamini Mungu kumtumia yeye kuweza kuwasaidia wale waumini wapya ambao ndio wana kondoo. As well as ordinary Christians who are the sheep. Na hata hao Wakristo wa kawaida ambao ndio wanaitwa kondoo. So I'm believing God that you are going to have sheep that you pray for. How many of you are believing God to have sheep that you pray for? As well as lamps that you pray for. Ask your neighbor, do you have sheep you pray for? Yes. The Supreme Court requires. Our Father is in the house. Baba yetu yuko ndani. But please be seated. Tafadhali kaa chini. Be seated. Kaa chini. So that is what God is asking us to do. Hichi ndicho ambacho Mungu anataka sisi. As we live here, tukiwa tunaondoka hapa, you must really believe God. Lazima muamini Mungu. That there will be a new convert in the church. Somebody who came to church and gave his life to Christ. Kwamba kutakuwa na muamini mpya kanisani. Mtu ambaye amempa kabidhi Yesu maisha yake karibuni. That because you love God, you are praying for the person. Kwa sababu wewe unampenda Mungu, unamuombea huyo mtu. And then you must also be part of a basenta. Na pia lazima uwe sehemu ya basenta. And have members you pray for. Na uwe na waumini ambao unawaombea. So we are living here with the hope that we are going to have lamps and sheep we are praying for. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiamini kwamba tutakuwa na wanakondoo na kondoo. As part of our Supreme Court. Ikiwa ni sehemu ya hii kanuni kuu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Are you ready for what God has for us today? Upo tayari kwa ajili ya kile alichotuandalia Mungu leo? Has it been an amazing camp? Je, imekuwa ni kambi nzuri? I can't hear you. Siwasikii. When you live here, you are living here as a practitioner of the Supreme Court. Unavoondoka hapa unakuwa ni mtendaji wa hii kanuni kuu. Praying for members. Ukiombea waumini. Praying for converts. Ukiombea waumini wapya. Kuwatembelea. Counselling. Kuwashauri. And interacting. Na kuwasiliana nao. Let's welcome Maya. Tumkaribishe Maya. Whatever the cost may be, I'll be there. If you need someone to feed the sheep, if you need someone to show some love, someone to care for them, I'll be there. Oh, yeah.
If you need someone to feed your sheep, oh yeah, and lead them to Jesus, I'll be there. One time over and over.
needed somebody to talk with about a fault of mine that I had carried around for so very long. I couldn't share it with just anybody, 'cause anybody wouldn't understand me. And when I couldn't talk with you, that's when I felt so warm. Oh, I knew that you loved me, but sometimes you don't know. You don't know what it's like. You don't know what I've been through and how hard it's been for me to come out of sin. Oh, but I know. To me, oh, it's like Jesus visiting me, and I feel so strong in the Lord. Yeah, I'm the only a loving shepherd at one time or another, someone to pray for me to visit. Only the helping hand of the loving Good Shepherd, the one who will help me and lead me to the Lord. Yes, we only a loving shepherd at one time. I just wanna share about how it's gonna be. Jesus, you and me in eternity. The winner takes it all. Those who won the lost, those who trusted him, those who did his will. I just wanna talk about how it's gonna be when we finish here and we get up there. I just wanna share about the crown of righteousness he gives to everyone looks for his return. I want to give my all.
Hallelujah. Hallelujah. Let us pray. Tuombe. Father, thank you for the great provision you've made for us. Guide us by the Holy Spirit. Thank you for building your church in Tanzania. In the name of Jesus. Amen. Amen. Now you may be seated. Now, I'm going to share with you PVCI, and I'm on the C now, the Supreme Code. We are making progress. Tunapiga hatua. Now, sasa, the Word of God, neno la Mungu, is what will be preached when you start to teach the Word of God. Wakati ukianza kufundisha neno la Mungu. Amen. Amen. So, a pastor, kwa hiyo mchungaji, you must be an expert, lazima uwe mbobezi, at delivering the Word. Kwenye kulielezea neno la Mungu. John chapter 21. Yohana 21. Jesus said, Yesu alisema, to Peter, alimwambia Petro, do you love me? Ye, unanipenda? If you love me, kama unanipenda, feed my sheep. Lisha kondoo wangu. Amen. Amina. Now, what
does it mean to feed? Kwa hiyo kulisha maana yake nini? Feed means to cook. Kulisha maana yake kupika. Yes, without cooking, kupika, you cannot feed somebody. Huwezi kumlisha mtu. So cooking, kwa hiyo kupika, everybody say cooking. Kila mtu sema kupika. Spiritual cooking. Every pastor must be a good spiritual chef. Kwa hiyo kila mchungaji lazima awe mpishi kiroho. Amen. Amina. You see, naona, when it comes to food, ikija muda wa chakula, it depends on how it is made. Inategemea na namna chakula kimeandaliwa. Amen. Amina. So you must learn how to make the food. Kwa ni lazima ujifunze namna ya kutengeneza chakula. Amen. Amina. Why am I saying this? Kwa nini nasema hivi? Chicken is chicken is chicken is chicken. Kuku ni kuku ni kuku ni kuku. Kuku. Fuku. Kuku. Beef is beef is beef is beef. Nyama ya ngombe ni nyama ya ngombe ni nyama ya ngombe. Rice is rice is rice is rice. Wali ni wali ni wali ni wali. Is how you make it. Inategemea na namna unavyouandaa. That is the difference. Ndio inaoleta tofauti. So a pastor, kwa hiyo mchungaji, is characterized anaonekana by how he makes the food. Anatofautishwa na namna anavyouandaa chakula chake. That's the big characteristic. Hiyo ndio namna ya kumtofautisha. PVCI. Kwenye MTUM, C is for cooking food. Ile ushauri ni kupika chakula. Yes. Cooking food. Kupika chakula. Cooking the word. Kupika neno. So, kwa hiyo, you know, when I started writing books, wakati nilianza kuandika vitabu, I had some people that were helping me. My first book, ilikuwa na watu ambao walikuwa wananisaidia kwenye vitabu vyangu vya kwanza. Then what happened was that I would write it in a particular way. Na nilikuwa naandika kwa namna fulani. Then this guy would say, don't say it like this. Lakini huyo anasema usiandike kwa namna hii. Change it to this. Badilisha andika hivi. Then I would change it. Kwa nitabadilisha. Then another person would come. Mtu mwingine atakuja. Don't say it like this. Usiseme hivi. Change it to this. Andika hivi. Then another person would come. Mungine don't atakuja. Say it like this. Sema hivyo. That even my wife hadi mke wangu had different ways of saying the same thing. Alikuwa na namna tofauti za kusema kitu fulani. So one day, moja, I changed and changed and changed. Nilibadilisha hapa, nikabadilisha na kubadilisha. I said to one day, nikasema siku moja, the Holy Spirit came on me. Roho Mtakatifu alinishukia. And I said, you know something? Nikasema unajua jambo? This is how I want to say it. Mimi nataka niseme hivi. Yes. This is how I want to say it. Mimi nataka niseme hivi. And I decided to write. Na nikaamua kuandika. Exactly what I want to write. Nikasema so nitaandika. When you read my books. Ukiandika vitabu, kusoma vitabu vyangu. I wrote them. Mimi nimeandika. Nobody wrote my book for me. Hakuna mtu ameniandikia hicho kitabu. No. No one has ever written. Hakuna mtu ashie kuniandikia kitabu. Kitabu chochote. Yeah. I wrote every single one. Kila kitabu mimi nimekiandika. The way I want to write it. Kwa namna ninavyotaka nikiandike. When you want to write. Wewe ukitaka kuandika about that topic. Kuhusu hilo swala. You write it in your way. Andika kwa namna yako. That's the cooking. Huo ndio upishi. To cook is to make it your way. Kupika ni kuitengeneza kwa namna yako. So as for the word of God. Kwa neno la Mungu hili. John 21. Yohana 21. It is for everybody. Ni kwa ajili ya kila mmoja. But how you will make it. Lakini namna wewe utavolifanya. That is the seed. Hiyo ndio usha kwenye you. Every pastor makes it differently. Kila mchungaji anatengeneza kwa namna yake. Yes. Ndio. Amen. Amina. So you must learn how to make spiritual food for people. Wewe lazima ujifunze jinsi ya kupika kiroho kwa ajili ya watu. How to preach nicely. Namna ya kuhubiri vizuri. That people can listen to you. Ili watu wakusikilize. And it is wonderful to them. Na iwe inapendeza kwenye masikio yao. Amen. Amina. Do you want to learn how to do that? Una that's the supreme code. Prayer, maombi, visitation, kutembelea, counseling, ushauri, or cooking, au pika, counseling and interaction. Na mawasiliano. Amen. Amina.
So how I preach is different from how you preach. Yeah. Ndio. Everybody preaches differently. So you must learn the best way. Yes. Ndio. Some of you, your cooking is not nice. Kuna wengine wenu mapishi yenu sio mazuri. It's true. Some of you, your cooking is not nice. Kuna wengine mapishi yenu sio mazuri. Oh yes. The way you do it. Unavyofanya. It's the same chicken but it's not nice. Ni kuku huyo huyo lakini sio mtamu. Yes. Do you have KFC here? Huku mna KFC. Dar es Salaam? You have KFC? Na KFC. A lot of KFC? KFC nyingi. Do you like KFC? Napenda KFC. But before KFC came, lakini kabla KFC hajaja, you had chicken. Mlikuwa mna kuku. So why do you need KFC? Kwa nini unatengeneza KFC? It's the way they make the chicken. Is it not true? It's the way they make it. Ni namna walivyopika yule kuku. So every good pastor has a good way ana namna nzuri of making the food ya kutengeneza chakula that draws the people ambao inawavuta watu to come and listen kumsikiliza to the cooked food kusikiliza chakula kilichopikwa from the pastor kutoka kwa huyo mchungaji. Some pastors don't know how. Kuna wachungaji hawafahamu namna, so they go to the freezer kwa wanaenda kwenye friji and they get some frozen salmon na wanachukua ujumbe ambao imeganda that is more than 40 years old ambayo ina umri wa miaka 40 and they give the frozen salmon wanachukua ile uganda wanawapa ujumbe ulioganda and then it is not nice anymore na sio nzuri tena. Over the years miaka inavyoenda I have traveled to different places nimetembelea sehemu nyingi and I remember special cooking na ninakumbuka mapishi from different people tofauti kutoka kwa watu tofauti. My grandmother bibi yangu, my Swiss grandmother, bibi yangu wa Uswisi, she could make like normal rice. Alikuanza kutengeneza wali wa kawaida. I've never eaten rice anywhere in the world like my grandmother makes rice. Mimi sijawahi kula. I've looked for it all over the world. Mimi sijawahi. It's the same rice but it's my grandmother's rice. My what? Swiss white woman grandmother's rice. Wewe bibi yangu I've never eaten any rice anywhere. Sijawahi kula wali wake duniani kote. Wali anavyoutengeneza ni tofauti dunia nzima. Ndio. Oh yes. And my grandmother's cooking. Na umapishi bibi yangu. Different things that she could make. Vitu vingi ambavyo anatengeneza. I have never eaten some things like that. Sijawahi kula hivyo vitu sehemu nyingine yoyote. Very wonderful. Anapika vizuri sana. You see, I was small and I was with my grandmother. Nilikuwa mdogo na nilikuwa na bibi yangu. I remember up till today. Mpaka leo nakumbuka. Oh yes. It's the same thing. Namna hiyo hiyo. My grandmother, bibi yangu, could fry eggs. Aliweza kukaanga mayai. Just eggs. Mayai tu. I've never eaten egg that anybody has fried like my grandmother. Mimi sijawahi kula mayai ya kukaanga ya namna hiyo. Oh yes. Ndio. Are you listening to me? Unanisikiliza? Do you know chicken? Unajua kuku? I will take you to Singapore. Nitakupeleka nchi ya Singapore to a certain place. Kwenye sehemu moja to eat only chicken. Ule kuku tu. When we eat it, kila huyo kuku, you will come and give me an offering. Ukila huyo kuku utakuja kunipa sadaka. Yes. The whole street huo mtaa mzima selling only that chicken. Wanauza tu huyo kuku. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Do you know sausage? Unajua sausage? I'll take you to Zurich. Nitakupeleka sehemu inaitwa Zurich. Oh yes. Unapajua Zurich? And I'll take you to a place sehemu sausage. Utakula sausage. You have never eaten something like that before. The same sausage that you have. Unakula sausage hizo maisha yako yote. The same food. Ni chakula hicho hicho. But make differently. Lakini namna unavyotengeneza ni tofauti. That is cooking. Huo ndio upishi. Pastoring. Na ndio uchungaji. That is pastoring. Huo ndio uchungaji. Amen. Amina. Feeding. Kualisha.
So every good preacher and pastor, mchungaji, you have to be a good cooker. Lazima uwe mpishi mzuri. Amen. Amina. Yeah. Ndiyo. How many want to be a good cooker of foods? Wangapi wanataka kuwa wapishi wazuri wa chakula? Huh? Are you sure you want to be a good cooker of foods? Una uhakika kama unataka kuwa mpishi mzuri wa chakula? Oh yes. Ndiyo. Yeah. So learn the best way. Wewe jifunze namna bora to be a good cooker. Ya kuwa mpishi mzuri. And preparer. Na muandalizi of food. Wa chakula. Amen. Amina. Are you listening to me? Yes. Unasikiliza? All right. Now. Sasa. How can you be a good cooker? Namna ya kuwa mpishi mzuri. Food. Wa chakula. Are you ready? Upo tayari? How can you be? Namna ya kuwa. Amen. Amen. Number one. Number moja. Listening to messages. Sikiliza jumbe. Amen. Amen. Listening to messages. Kuna sikiliza ujumbe. Audio messages ujumbe wa sauti will help you to know the word of God. Itakusaidia kulifahamu au kulijua neno la Mungu. Amen. Amen. Number two. Ya pili. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe will help you to know the voice of God. Saidia kujua sauti ya Mungu. Number three. Number tatu. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe will help you to stay in the presence of God. Utakusaidia kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Number four. Number 4. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe will help you to catch the anointing. Utakusaidia kukamata upako. Number 5. Number 5. Listening to tapes or messages. Kusikiliza ujumbe will help you develop a unique style. Utakusaidia kutengeneza namna yako ya kipekee of preaching. Ya kuhubiri. Number 6. Number 6. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe will help you acquire general information that you need. Utakusaidia kupata taarifa ambazo unahitaji. And number 7. Number 7. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe will help you. Utakusaidia to have a constant. Uweze kupata namna unintentional ambayo haibadiliki training. Kujifunza ujuzi on how kwa namna to preach ya kuhubiri. Amen. Amina. Amen. Amina. Did you get all the 7 points? Je, umepata hizo pointi 7? Huh? Oh. You didn't get the 7 points. Hamjazipata hizo pointi 7. I should go over the points? Kwa nizirudie. Number 1. Number 1. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe will help you to know the word of God. Utakusaidia kulijua neno la Mungu. Number 2. Namba 2. Listen to messages. Kusikiliza ujumbe. And it will help you to soak in the voice of God. Utakusaidia kujua sauti ya Mungu. You will hear God's voice. Utasikia sauti ya Mungu. When you listen to preaching. Kusikiliza ujumbe. Number 3. Number 3. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe. Will help you to stay in the presence of God. Utasaidia kukaa uweponi mwa Mungu. Number 4. Number 4. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe. Will help you to catch the anointing. Utakusaidia kukamata upako. Because there is power in the word that is being spoken. Kwa sababu kuna nguvu kwenye neno ambalo linatamkwa. Jesus said, Yesu alisema, my words, neno langu, I speak to you. Ninawaambia, they are spirit and they are life. Ni roho na uzima. Amen. Amina. So as you listen to the words, unaposikiza neno, anointing is coming on you. Upako unakujia juu yako. Anointing is coming on you. Upako unakujia juu yako. Number 5. Number 5.
listening to messages will help you. Listen, this is the most. The last 3 points are the most important points. I'm trying to teach you how to be a good preacher. And a good cooker of food. And that is point number five. Na hii ni point number tano. Listen to messages. Kisikiliza ujumbe. And it will help you to develop a unique style. Itakusaidia kupata namna ya kipekee. Unique. Namna ya kipekee. Style of preaching. Namna ya kipekee ya kuhubiri. Amen. Amina. Number six. Number sita. Listening to tapes will help you to acquire general information that you need. Kusikiliza ujumbe kutakusaidia kupata taarifa ambazo unahitaji. And number seven. Number saba. Listening to messages. Kusikiliza ujumbe. Will help you. Kutakusaidia. To have. Kuwa. A constant. Namna isiyobadilika. Unintentional. Sio kwa bahati mbaya. Training. Ujuzi au fundisho. For preaching. Kwenye kuhubiri. Amen. Amina. You see, whenever you listen. Unapokuwa unasikiliza. You are getting ready to speak. Unakuwa upo tayari kwa ajili ya kuongea. Do you know why? Unajua kwa nini? Deafs and dumbs cannot speak. Viziwi hawawezi kuongea. Do you know why deafs and dumbs cannot speak? Unajua kwa nini viziwi hawawezi kuongea? They cannot speak because they cannot hear. Hawawezi kuongea kwa sababu hawawezi kusikia. Deafs and dumbs cannot speak. Viziwi hawawezi kuongea because they cannot hear. Kwa sababu hawawezi kusikia. So it is silent to them. Kwa hiyo kwao ni ukimya. Silent. Ukimya. They never hear anything. Hawasikii chochote. So they don't know what to say. Kwa hiyo hawajui nini cha kusema. They can't say Jesus, Lord, hawezi, hello, Yesu Bwana. Hallelujah. Hello. They cannot say hallelujah. These words. Because they never hear those words. All they hear is silence. So they cannot make the word. The reason why you cannot preach is because you do not hear certain preaching. Maubiri. That's why you cannot speak certain preaching. Yes. You can only hear. And then you speak. Unaweza kuongea pale ambapo utasikia. So when you are listening to podcasts, ukiwa unasikiliza jumbe kwenye podcast, or to the makane, au kwenye makane, or to the preaching material, au kwenye maubiri yoyote, it makes you have something to say. Inakufanya wewe uwe na kitu cha kusema. And it teaches you, na inakufundisha, unintentionally, bila kusio kwa bahati mbaya, how to speak, namna ya kusema, and how to preach, namna ya kuhubiri. So preachers, kwa hiyo wahubiri, listen to preaching. Wanasikiliza mahubiri. Teachers, walimu, listen to teaching. Wanasikilizaga mafundisho. And they constantly listen. Na wanasikiliza bila kukoma. And they learn. Na wanajifunza. When it comes to soccer, ikifika muda wa soccer players, wachezaji wa mpira, they are constantly watching soccer on television. Muda wote wao wanaangalia mpira kwenye television. And they see how the man plays. Waangalie namna mtu mwingine anacheza. And how he passes the ball. Namna anavyopiga pasi. How he swerves. Namna anavyopiga chenga. Many styles. Na staili tofauti. They are always watching. Wanaangalia mpira. Then when they play, unapocheza, without intending to, yani bila bahati au kwa bahati mbaya, it is in their minds. Ipo kwenye akili yao. Amen. Yani ni, and then they flow. Wanateleza tu. Those of you who are feeling sleepy in the second row, please, you better move to the back. Wale ambao wanasikia because it disturbs me. Second row people. Wale you ambao can excuse yourself. Because Leonard, 1, 2, 3, please, to the back. All right. Now, sasa, preaching, mahubiri, is very important. Ni muhimu sana for you kwako to develop. Ili uweze kujijenga, to develop, kujenga, in preaching, kwenye kuhubiri. Yes. Ndiyo. Now, one of the characteristics, kwa hiyo, of people whose churches are not growing, cha mtu ambaye kanisa is that halikui, it is pastored by somebody who doesn't preach well. Mchungaji wa hilo kanisa hawezi kufundisha vizuri. It's a constant characteristic. Hicho ni kitu ambacho utakikuta. It is pastored by somebody who doesn't preach well. Mchungaji hawezi kuhubiri vizuri. Yes. Ndio. Yeah.
times. In other words, every restaurant where people don't attend is run by somebody who doesn't cook well. Unaendeshwa na mtu ambaye hapiki vizuri. Yes. Ndio. Every restaurant where people have stopped coming is operated by somebody who doesn't cook well. Unaendeshwa na mtu ambaye hajui upishi. Yes. Yes. It's the same fish. Samaki huyo huyo. It's the same chicken. Ni kuku huyo huyo. But how the person makes it is different. And people stop going there. Watu wanaacha kwenda kwenye mgahawa. Those of you who have not been able to have a centurion, you are not reverend centurions. One of the things kitu kimoja you have to check ambacho ukiangalia is your preaching. Ni mahubiri yako. To do the work is PV. Kufanya kazi ni MTUM. All right? PVCI. UM. Oh yes. Ndio. I have my style of preaching. Nina namna yangu ya kuhubiri. Yes. Ndio. You have your style of preaching. Una namna yako ya kuhubiri. Yes, I don't know how I developed my style of preaching. Well, I know how somehow. It's a combination of listening to Kenneth Hagin, Fred Price, and who else? Mostly these two people. Mara nyingi ilikuwa ni hao watu wawili. I've listened to them for a long time. Nimewasikiliza muda mrefu sana. Yes. Ndiyo. So I have aspects. Kwa hiyo nina vitu tu fulani from listening. Especially Kenneth Hagin. Sana sana Kenneth Hagin. Yes. Ndiyo. So I have my style. Kuna namna yangu ya kuhubiri. And it works for me because my restaurants are full. Kwa sababu migawa yangu imejaa. Arusha restaurant is full. Bohuni mgahawa wa Arusha umejaa. And sometimes I set up temporary restaurants. Na kuna muda mwingine ninakuwa na migahawa ya muda mfupi. Like Arusha temporary restaurant and it's full. Kama mgahawa wa Arusha na umejaa. Yes, without advertisement. Bila hata matangazo. Yes. Mgahawa umejaa. Oh yes. Ndio. Then I am invited. Hapa nimealikwa to places sehemu to cook kupika. Yes. Ndio. I was invited this year to Singapore. Nilialikwa Singapore to cook some food there. Kupika chakula pale. I went with my cooking utensils and I cooked some food for the people. Nikawapikia chakula. Oh yes. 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 I was in Argentina. Nilienda Argentina and I cooked for them. Nikawapikia chakula in Spanish with a Spanish interpreter. Na alikuwa mtu ananitafsiria lugha ya Kispanyola. Ndio. And then tena, when I got to New Zealand, nilipofika nchi ya New Zealand, there I set up a restaurant as well. Kule nikaweka tena mgahawa. And the restaurant was full in New Zealand. Na huo mgahawa ulijaa. It's working. Inafanya kazi. What about your restaurant? Vipi kuhusu mgahawa wako? What about your restaurant? Vipi kuhusu mgahawa wako? You see, you must believe this part. Lazima uamini hichi. Rice, wali, is different. Ni tofauti. When it is fried rice. Ukiwa umekaangwa. Do you eat fried rice here? Nakula kaanga hapa. They said no. Ndio. Yes. Ndio. Blau. Pilau.
Do you eat pilau? Yes. Yeah, nakula pilau. Yes. Ndio. So decide. For your amua, you are going to be one of the best Sibora preachers. Mubiri bora. Yes. Ndio. Learn it. Yifunze. Learn it. Yifunze. A style. Namna. Learn to preach. Yifunze jinsi ya kubiri. Look at the people you are preaching to. Angalia watu unawahubiria. Whether they are awake or they are sleeping. Kama wako macho au wamelala. Yes. Angalia. Some restaurants. Kuna migahawa. You immediately when you go there. Ukishaingia tu. You know that the food is not good. Yaani chakula ni unajua kabisa chakula ni kibaya. How do you know that the food is not good? Unajua kama chakula ni kibaya. How do you know when a restaurant is not a good restaurant? Unajuaje kwamba hii mgahawa ni mgahawa mbaya? There's nobody there. Hamna mtu yuko kwenye huo mgahawa. There are many times I've been to restaurant. That is how I assess the restaurant. Kuna mara nyingi ambapo nikienda kwenye mgahawa huo ndipo najua ubora wa mgahawa. You are the only one. Uko peke yako. And when you order, na ukiagiza, they are now going to switch on all the things. Ndio anaenda kuwasha majiko. Go into a freezer. Wanatoa kwenye friji. That they put some things. Kuna vitu waliweka. Some months ago. Miezi iliyopita. Yes. Yes. Ndio. Are you listening to me? Unanisikiliza? So, learn to become a very good cooker. Kuwa mpishi bora. Will you be a good cooker of food? Utakuwa mpishi bora wa chakula. Tell your neighbor, I'm going to be a good cooker. Mwambie jirani yako nitakuwa mpishi bora. Amen. Amina. This is a great blessing. Ko hii ni baraka kuu. This is a great blessing. Hii ni baraka kuu. Tell somebody I'm becoming. Mwambie mtu ninakuwa. One of the best. Ninakora. Cookers, mpishi bora of food, wa chakula. Now, sasa, number one, kitu cha kwanza, why you must be a good cooker. Kwa nini unatakiwa uwe mpishi mzuri? Number one, namba moja, when you preach the word, ukiwa unahubiri neno, and you cook it well, na ukilipika vizuri. It gives direction. Inatoa maelekezo. Everybody say direction. Kila mmoja sema maelekezo. When the people come to the church, watu wakija kanisani, through the words that you preach, kupitia maneno na ubiri, they will know what to do. Watajua nini cha kufanya. Wow. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Timotheo 2:3-16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for proof. It's good for direction, for instruction. Kwa hiyo kila yenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza. Number two. Namba mbili. So when people come to church now, they will know what to do. Kwa hiyo watu wakija kanisani watajua nini cha kufanya. Receive the grace. Pokea neema. When people come to church, watu wakija kanisani, they will know because of you. Kwa sababu yako. And your good preaching. Na mahubiri yako. They will hear instructions. Watapata maelekezo. What to do. Nini cha kufanya. Number two. Namba mbili. When you preach the word, ukiwa unahubiri neno, they will have light. Watapata mwanga. Everybody say light. Kila mmoja sema light. Sema nuru. Light for your path. Nuru kwenye njia yako. Amen. Amen. The Bible says thy word is a lamp. Biblia inasema neno lako ni to my feet. Ya miguu yangu. Amen. Amina. And a light na nuru for my path. Ya njia yangu. Number 3. Number 3. When you cook the food well. Pika chakula vizuri. People will become wise. Watu watakuwa na hekima.
Because the Bible says in Psalm 119, verse 98, it says, "Thou through thy commandment hast made me wiser than my enemies." Inasema kupitia sheria yako nimekuwa na hekima zaidi ya maadui. Umenifanya mwenye hekima zaidi ya maadui zangu. Amen. Amina. So through the word of God, people are going to become wise. Kupitia neno la Mungu watu watakuwa na hekima. Number 4. Namba 4. Through your good preaching. Kupitia mahubiri yako mazuri. And good cooking. Mapishi yako mazuri. People will know what God expects. Watu watajua Mungu anatarajia kitu gani. Micah 6 verse 8. Mika 6:4. He has showed thee, O man, what is good and what does the Lord require of thee. Amekuonesha mwanadamu ni nini ambacho kinahitajika kutoka kwako na nini Bwana anataka kwako. Amen. Amina. Number 5. Number 5. When you preach the word of God. Ukiwa unahubiri neno la Mungu. When you cook the word of God. Ukilipika neno la Mungu. People will understand what is happening in their lives. Watu wataelewa vitu vinavyotokea kwenye maisha yao. People will understand. Watu wataelewa. When they come to you. Wakija kwako. Pastor, what is happening? Kitu gani kinaendelea? In my life. Kwenye maisha yangu. And because of you. Sababu yako. And your good preaching. Na mahubiri yako mazuri. They will understand. Wataelewa. What is happening? Nini kinaendelea? In their lives. Kwenye maisha yao. Amen. Amina. Number 6. Number 6. When you preach the word of God. Ukihubiri neno la Mungu. Sin will be bent out. Dhambi itaondolewa. Yeah, sin goes. People stop sinning because of your preaching. Watu wataacha kutenda dhambi kwa sababu ya mahubiri yako. What does the Bible say? Biblia inasema nini? I will make my words in thy mouth fire. Nitayafanya maneno yangu kwenye kinywa chako. Jeremiah 5 verse 14. Jeremiah 3:15. Jeremiah 23 verse 29. Jeremiah 23 mstari 28. Is my word not like a fire? Je, neno langu sio kama moto? The word of God will become fire. Neno la Mungu litakuwa kama moto. So when people come to you, watu wakija kwako, and come to the church, wakija kanisani, there is fire coming from your mouth. Watakuta moto unatoka mdomoni mwako. There is a lamp for their feet. Itakuwa ni nuru. There are instructions. Itakuwa ni maelekezo. There's directions. Ni maelekezo mwongozo. Hallelujah. When you are a good preacher of the word, ukiwa ni mhubiri mzuri, it will knock sense into stubborn people. Itawafanya wajinga waweze kupata hekima. It will do what? Itagonga hekima. Tonga hekima. Itagonga hekima. Donga. No. In Jeremiah 23 verse 29. Jeremiah 23 mstari 28. It says, "Is not my word like a hammer?" Anasema, "Neno langu sio kama nyundo." Hammer. Nyundo. You hammer the nonsense away. Unagonga huo ujinga. Wow. Number 8. Namba 8. When you preach the word and cook it well, people will be saved mzuri. All the time. Watu wataokoka kila saa. I rarely preach and people don't get saved. Ni mara chache mimi huwa nahubiri na watu wasiokoke. It's very rare. Mara chache sana. Very rare. Mara chache sana. Yeah. It's very unusual. Huwa ni sio kawaida kutokea. For me to do an altar call. Huwa mimi niite watu kuja kuokoka. Everybody will come. Hakuna hata mtu mmoja. It has happened once or twice. Isha kutokea mara moja au mara mbili. In my whole life. Maisha yangu yote. And I've been a Christian for so many years. Nimekuwa Mkristo miaka mingi. Serving the Lord. Nikimtumikia Mungu. And working in the church. Nafanya kazi kanisani. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. The Bible says, Biblia inasema, for I am not ashamed of the gospel. Kama mimi sionei haya injili. It is the power of God unto salvation. Kwa maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. I am not ashamed of the gospel. Sionei haya injili. So when I preach the gospel, nikiwa nahubiri injili, and I cook it well, na nikipika vyema, people will be saved. Watu lazima waokoke. Wow. And then number 8, number 9. Number 9. When you preach the word, ukihubiri neno, you will deal with the innermost thoughts. Utapambana na mawazo ya ndani of the congregation. Ya waumini wako. Because the Bible says, my word is like a two-edged sword. Kwa sababu Biblia inasema neno langu ni kama upanga unaokata pande mbili. Piercing to the dividing asunder of the soul and the spirit. Ukivunja na kupasua nafsi na roho. Oh yes. Ndio.
One day I went to preach somewhere. I was feeling depressed. And I wasn't happy because of something. So I didn't cook the food very well. Hey! There was a sister. She knew me. And she was used to my preaching the gospel. So as she sat there, she could see that I was not cooking it as I have been cooking the gospel to serve the people. So afterwards, she came to see me. She said, "Pastor, today you did not preach normally how you normally preach." I said, What do you mean? I didn't preach. What? She said, because when you preach about Jesus and about salvation, every time I become afraid. That is how I know that you have cooked the message. I'm afraid all the time. But today, I was not afraid. And I was surprised that she could see the difference. It was the same verses I used. The same gospel I preached. But I didn't cook it in the same way. And she noticed it. She said, "Today, it was not the same." She said, "Whenever you preach, I'm always afraid. And I give my life to Jesus. But today, I was not afraid. So I knew there was something wrong. Maybe the gas was not on. Maybe you couldn't get enough salt and oil. Maybe you couldn't get some onions. Maybe you didn't have time to go and get some firewood. You see, it's not just the verses, but how do you cook it? Yes. How do you mix it? Oh, yes. One day, I met a lady from Zimbabwe. And she said to me, "You are an old-fashioned preacher." She said, "You are an old-fashioned preacher." So I said, "Is that a good thing or a bad thing?" She said, "I will answer the question in this way." Do you want to know what she said? She said, two answers. Number one, she said, "Do you remember? Unakumbuka? We started this conference at 8 o'clock in the morning. Tulianza mkutano saa 2 asubuhi. And we ended at 9 p.m. Na tulimaliza saa 3 usiku. And we all sat there. Na wote tulikaa. From 8 o'clock. Kuanzia saa 2 till 9 p.m. Mpaka saa 3 usiku. That should tell you hiyo itakwambia whether it's a good thing or a bad thing. Kama ni kitu kizuri au kibaya. And number 2. Number 2. Do you want to know the second thing she said? Unataka kujua kitu cha pili? I thought that people like you did not exist anymore. People who could preach like you preach did not exist anymore. Oh yes. Oh yes. Oh yes. One day, somebody will tell you, "I came in the morning and I've been here till the evening. I don't even feel tired." One day, somebody will tell you, "I thought preachers like you did not exist anymore." Hallelujah. Amina. This is one of the highest compliments I have ever received. Yes. Initially, I was not sure whether it was a compliment or not. Mara ya kwanza sikuweza kutambua kama ni sifa nzuri au ni kibaya. Oh yes. Ndio. Colorful names. Are you excited about the word of God? Je, unalifurahia neno la Mungu? The Supreme Court. Kanuni kuu. He.
M. V. T. C. U. R. M. Wow. Wow. The master code for pastoral ministry. Kwa ajili ya kazi ya huduma. Master the prayer part. Uwe mbobezi kwenye maombi. Gain control over the visitation part. Chukua ile sehemu ya kutembelea. And master the art of cooking. Bobea kwenye ufundi wa kupika. The art of cooking. Ufundi wa kupika. The same chicken. Kupika kuku yule yule. Oh. Ndiyo. When I say cooking, nikisema kupika, my mind goes to that street in Singapore. Akili yangu inaenda kwenye ule mji wa Singapore. Yes. Ndiyo. I remember the chicken. Ninakumbuka yule kuku. One day I'll take you there. Siku moja. It's chicken from here all the way to the end of the street. Kuna kuku mwanzo mpaka mwisho wa mji. You will eat and eat. Utakula na utakula. And you stand up and say, Jesus, I thank you for this chicken. Yes, there's nakushukuru. No chicken like this chicken. Yes, nakushukuru kwa huyu kuku. In the world. Oh, yes. Are you going to be a good cooker of food? Je, utakuwa mpishi mzuri wa chakula? Oh, yes. Ndio. Oh, yes. This is amazing. Hii inapendeza sana. Now, sasa, I'm going to give you success tips. Ninakupa success tips for cooking. Ninakupa mbinu za kufanikiwa kwenye upishi. Do you want these success tips that I have? I have these special success tips. Kuna hizi mbinu za kufanikiwa kwenye upishi. Oh, yes. Ndio. Number one. Number moja. Be in a constant state of preparation. Kwenye namna ya maandalizi. Oh, yes. Ndio. If you are not always preparing, kama ukiwa haujiandai, you will always be in trouble. Utakuwa kwenye matatizo. Always prepare. Unajiandaa. I am always preparing to preach. Kila wote huwa najiandaa kuhubiri. Yes. Ndio. All my books are preparation for preaching. Vitabu vyangu vyote ni maandalizi. I have already prepared. Nishajiandaa. Yes. Ndio. I've prepared already. Nishajiandaa tayari. Many, many half-cooked meals. Kuna mapishi mengi. All mengi, I need to do is to put a little bit of fire. Nachohitaji tu ni kuweka moto kwenye haya. Into the food. Moto. I just have to microwave it. Inabidi tu nipashe. Sprinkle some oil on it. Niweke mafuta kidogo. Flip it up and down. Nigeuze. Turn it around. Nigeuze. And I'll throw the frying pan up and it will catch the food by itself. Tarusha juu na kukamata chakula. Give the Lord a shout of praise. Pigie bwana shangwe na vigelegele. Step number two. Hatua ya pili. To success tip number two to cooking. Mbinu ya pili ya mafanikio kwa upishi. Have your quiet time every day. Uwe na muda wako wa faraga kila siku. Have your what? Have your what? Uwe na nini? Quiet time every day. Uwe na muda wako wa faraga kila siku. I try to have my quiet time every day. Najitahidi niwe na muda wa faraga kila siku. Read your Bible. Pray every day. Soma Biblia yako na omba kila siku. I remember I met a pastor. Nakumbuka nilikutana na mchungaji. Who told me that he does not have his quiet time. Aliniambia yeye huwa hana muda wa faraga. He said to me, yeah. I did not go to Scripture Union. Mimi sijawahi kwenda kwenye hii Scripture so Union. So I do not have a habit of having a quiet time. Kwa hiyo sina hii tabia ya kuwa na muda wa faraga. Honestly, I was shocked. Nikashangaa. Yes. Nikashangaa. It's one of the most basic things. Ni kati ya vitu vya msingi. Every day. Kila siku. Read your Bible. Soma Biblia. Before you put your foot outside your door. Kabla hujatoa mguu wako nje ya mlango. No matter what. Chochote kitachotokea. Amen. Amen. One day. Siku moja. Rick Joyner had a vision. Rick Joyner alipata maono. And he saw some people climbing a mountain. Na aliona watu wanapanda juu ya mlima. And they were going higher. Na walikuwa wanaenda juu. Are you going higher? Unaenda juu. Are you going higher? Unaenda juu. And then those who were going higher began to slip and fall. And some were falling off the mountain. Do you want to know why these people were falling off the mountain? I don't think you want to know. I'm going to Ghana to tell the people in Ghana why they were falling off the mountain. Sidhani kama upo tayari kujua kwa nini hawa watu wanaanguka. Je, upo tayari kujua? Especially because they were now higher and higher. Kwa sababu walikuwa juu sana. Are you sure you want to know why?
Una uhakika unataka kujua? You know what they did? Unajua walifanya nini? As they were going higher, walikuwa wanapanda juu. They forgot wakasahau to take their swords, kuchukua mapanga, and put it in the ground. Na kuchomeka panga kwenye so they started to slip. Wakaanza kuteleza. And that was a great mistake. Na hiyo ilikuwa ni kosa kubwa. They should have used their swords. Ilibidi watumie yale mapanga. Stabilize them. Kujiweka chini. As they were going higher. Wakati wanapanda juu. So because they were not holding the sword, sababu walikuwa shikilia ule upanga, stabbing it into the ground. Na kuchomeka kwenye ardhi. They were slipping and there was nothing to hold. Wakaanza kuteleza na hakuna cha kujishikilia. This is what happens to people who stop having their quiet time. They don't use the sword of the Spirit, which is the word of God. Hii ndio hichi kitu ndicho kinawatokea watu ambao hawana muda wa faraga. Hawautumii upanga wao wa kiroho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo wanaanza kuteleza. Oh yes. Ndio. Are you listening to me? Unanisikiliza? Number 3. Number 3. Read books all the time. Soma vitabu kila wakati. Read what? Soma nini? All the time. Vitabu kila wakati. I have my quiet time every day. Huwa na muda wangu wa faraga kila siku. I read book every day. Na ninasoma vitabu kila siku. Even when I'm very busy. Hata kama nikiwa na mambo mengi. Yes. Even when I'm very busy. Hata kama nina mambo mengi. I still read my Bible. Nasoma Biblia yangu. And I still read books. Nasoma vitabu. All the time. I always have a book I'm reading. Lazima niwe na kitabu ambacho nasoma. Number 4. This is how to prepare. Hii ndio kujiandaa. Constantly. These are success tips. Hizi ni mbinu za kufanikiwa. Cooking tips. Hizi ni mbinu za kupika. Cooking tip number 4. Mbinu ya kupika ya 4. Listen to messages all the time. Sikiliza ujumbe kila wakati. Listen to messages all the time. Sikiliza ujumbe kila wakati. Success tip number 5. Mbinu ya kufanikiwa ya 5. Always base your preaching on the Bible verses. Tumia Biblia wakati wa mahubiri yako. Amen. Amina. In other words, maana nyingine, once you have a Bible, ukiwa na Biblia, you have a preacher. Una mhubiri tayari. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Number 6. Number 6. Have a clear purpose. Uwe na malengo for every message. Malengo katika kila ujumbe. As I'm here, I have a purpose. Nina malengo. I want you to know the Supreme Code. Ninataka ujue hii kanuni kuu. I want you to believe in the Supreme Code. Nataka uamini hii kanuni kuu. I want you to value the Supreme Code. Nataka uithamini hii kanuni kuu. I want you to like the Supreme Code. Nataka uipende hii kanuni kuu. I want to impart to you the Supreme Code. Nataka nikuwekee wewe hii kanuni kuu. I have a purpose. Nina makusudi. As I've been here. Nilipokuepo hapa. Preaching to you. Ninakuhubiria. Since yesterday. Toka jana. That you will have a love for the Supreme Code. Kwamba uipende hii kanuni kuu. I told you this code. Nilikufundisha hii kanuni. From the first minute when we started. Siku ya kwanza nilipofika. I'm not trying to keep it secret. Sikufichi chochote. I want you to know the code. Nataka ujue hii kanuni. PVCI. MTUM. PVCI. MTUM. PVCI. MTUM. PVCI. Prayer. Maombi. Visitation. Tembelea. Counseling. Ushauri. Interaction. Mawasiliano. The Supreme Code. Kanuni kuu. Whether you are a Basenta leader, kiongozi wa Basenta, whether you are a centurion, uwe ni akida, whether you have 1,000, uwe na watu 1,000, it is the Supreme Code. Ni kanuni kuu. Even Jesus used the Supreme Code. Hata Yesu alitumia hii kanuni kuu. In ministering to us. Akiwa anatuhudumia. Number 7. Number 7. Give the right title. Upe ujumbe kichwa cha habari. Success tip number 7. Namna ya kufanikiwa ya 7. Cooking good messages. Ukiona unapika ujumbe mzuri. You see the title I gave to my message. Umeona kichwa cha habari cha ujumbe. The Supreme Code. Kanuni kuu. If you give it a good title. Ukiipa ujumbe cha habari kizuri. A head start. Itakupa mwanzo mwema. When you give it the wrong title. Ukipa kichwa cha habari kibaya. Such as. Kama. A very long title with words from Encyclopedia Britannica. Kama kichwa cha habari kirefu kina maneno magumu kutoka kwenye kamusi. Encyclopedia Britannica. Encyclopedia Britannica. Ndio. Wow. Ndio. Number 8. Number 8. Number 8? Number 8. 9 is 8. Yes. Okay. Success tip number 8. Mbinu ya mafanikio ya 8. There must be order. Lazima kuwe na mpangilio. In the sermon. Katika mahubiri yako. Yes. Ndiyo. It's a success tip.
there should be some order. Lazima kuwe na mpangilio fulani. Is there order in PVCI? Kuna mpangilio kwenye MTUM. There's order. Kuna mpangilio. Even when I preach at the crusade, there's order. Hata nikiwa naubiri kwenye mikutano ya kiinjilisti. Number 10. Kuna mpangilio. Number 10. Success tip number 10. Mbinu ya mafanikio. Number 9. Number 9. Conclude your message on a high note. Maliza ujumbe wako kwenye sehemu ya juu. Ndio. Don't conclude in sadness. Usimalize kwa huzuni. Number 10. Number 10. Do not preach for too long. Usihubiri kwa muda mrefu sana. Or too short. Au kwa ufupi sana. So I'm just about to close. Kwa ndomana nakaribia kumaliza. Number 11. Number 11. Never preach without windows. Usihubiri bila madirisha upenyo. Or example. Mipenyo ambayo inaitwa mifano. Examples. Mifano. Number 12. Number 12. Do altar calls for salvation. Uite watu kwa ajili ya kuokoka. Amen. Amina. Number 13. Number 13. Stay with revelation. Baki na ufunuo. If God has not revealed, don't preach about things kama you don't know. Kama Mungu hajakufunulia kitu, usikihubiri. You will get stuck on the way. Utanasa njiani. Number 14. Number 14. Preach. Ubiri. Until the anointing comes on you. Mpaka upako kujilie. Sometimes you start out. Kuna mda unaanza kubiri. Dry. Kavu. How many times we start out dry? Marangapi tunaanza tukiwa kavu. But as you progress, lakini ukiendelea, the anointing begins to creep upon you. Upako unaanza kukujilia. The anointing begins to rise. Upako unaanza kupanda. This is a success tip. Hii ni mbinu ya mafanikio. For cooking. Ya kupika. Don't be afraid of your dry feeling. Usiogope ule ukavu. Don't be afraid of your dry feeling. Usiogope ukavu. It's just a feeling. Ni hisia. Step out in faith. Tembea na imani. And as you start preaching, ukianza kuhubiri, the anointing will start rising up. Upako utaanza kupanda. And bubbling up. Utapanda. And bubbling up. Utapanda. And bubbling up. Utapanda. Until you are covered with oil. Upako utapakwa na mafuta. In the realm of the spirit. Katika ulimwengu wa roho. Hallelujah. Hallelujah. Number 15. Number 15. Success tip number, the last success tip. Mbinu ya mwisho ya kufanikiwa. Is look for the 5 signs of anointing. Tafuta ishara tano za upako. Whilst you are preaching. Wakati unahubiri. Number 1. Ishara ya kwanza. 5 signs. Hizo ishara tano. Of preaching with anointing. Za kuhubiri ukiwa umepakwa mafuta. Authority. Mamlaka. Authority. Mamlaka. Authority. Mamlaka. Number 2. Number 2. Life changing effects. Athari zinazobadilisha maisha. Number 3. Number 3. Gathering of crowds. Kukusanya makundi ya watu makubwa. Number 4. Number 4. Cutting to the heart. Kuweza kugusa mioyo. And number 5. Number 5. Relevance. Kuweza kuwa na maana. What you are saying. Kitu kinachosema kina maana. These are the 5 signs. Hizi ni ishara tano. Of the anointing. Za upako. Number 1. Number 1. Authority. Mamlaka. Number 2. Mabili. Life changing effect of the message. Mabadiliko ya maisha kutokana na ujumbe. People are changed at camps. Watu wanabadilishwa kwenye kambi. I don't mind if people don't understand what I'm saying. Mimi sijalishi kama watu waelewe nachosema. I can tell you. Nakwambia. That lives will be changed at this very camp. Kwamba maisha yanabadilika kwenye hii kambi. I've been a Christian for so many years. Nimekuwa Mkristo miaka mingi. Serving the Lord. Kumtumikia Mungu. And working in the church. Na kufanya kazi kanisani. Number 3. Number 3. Gathering of crowds. Kukusanya makundi makubwa. The fact that people are not coming to your restaurant. Kwamba watu hawaji kwenye mgahawa wako. It's a sign. Maana yake. That you have not grasped the success tips of cooking for the realm of the spirit. Ni kwamba bado hujakamata zile mbinu za kufanikiwa ukiwa unafika kwenye ulimwengu wa roho. Number 4 sign of the anointing. Namba 4 ishara ya upako. Is that it is cuts to the heart. Ni kwamba inagusa mioyo. In Acts chapter 2. Matendo ya Mitume 2. Verse 37. Mstari wa 37. The Bible says they were cut to the heart. Biblia inasema kwamba waliguswa kwenye mioyo. Go straight in. Ilienda moja kwa moja ndani. And number 5. Namba 5. The message is relevant. Ujumbe una maana. Relevant. Una maana. Hallelujah. Hallelujah. Everyone stand to your feet. Kila mmoja simama kwa miguu yako. We have accomplished PVC of PVCI. Tumekamilisha MTU ya MTUM. Wow. Ndio.